Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Pamoja na Bwana, kwa umoja na kwa pamoja tukatenda makuu. Asante sana, naomba tuketi. Pendwa Baba Askofu Mkuu wa Kanisa la TAG, Reverend Daktari Barnabas Mtokambali, pendwa Baba Makamu Askofu Mkuu Dr. Magnus Muhiche, pendwa Katibu Mkuu wa TAG Reverend Joseph Gabriel Marwa, wapendwa wenye viti wa kanda na wajumbe wa halmashauri kuu ya Tanzania Assemblies of God, wazee wa imani, wakurugenzi wa idara kitaifa na kamati zenu, wakuu wa vyuo vya Biblia, waangalizi, wachungaji wote waliopo mahali hapa, viongozi wote wa kiserikali, kwaya na washirika wenzangu wa Tanzania Assemblies of God, ninawasalimuni nyote katika jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru sana Mungu ambaye amelitetea kanisa la Tanzania Assemblies of God. Unapoona mtu anaishi miaka mingi na bado ana maendeleo mazuri, unaweza kugundua kwamba Mungu amemsaidia, kwa sababu kipimo cha uthabiti wa mtu ni umri aliyoishi. Kama ameishi muda mrefu na bado ameendelea kuwa imara, maana yake kuna mtu anamsaidia. Tunapoliona kanisa la Tanzania Assemblies of God kwamba tangu mwaka 1939 mpaka leo hii Januari 2024 bado tunanena kwa lugha, bado watu wanaponywa, bado tunaona wafu, wagonjwa, tunaona miujiza mbalimbali inafanyika. Maana jana tu tulikuwa tunasikia miujiza ya mtu kiungo kinakatika, baada ya maombezi tunaona kile kiungo kinamea kwa upya. Jana tulipata ushuhuda wa namna hiyo. Ukiona Mungu yupo ndani ya kanisa kiasi kwamba kitu kinakatwa alafu kwa maombi kinaota, huyo Mungu lazima aheshimiwe. Na ndio sababu tumesimama mahali hapa tukimshukuru Mungu wa Tanzania Assemblies of God. Lakini nimefurahi na kuguswa na sadaka ya mioyo ya watu ambao wameitoa kwa Mungu. Watu wamelala kwenye matope kwa ajili ya Bwana, wakimwambia asante kwa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Nimeona watu wakipiga magoti mahali hapa, hawajajali hata tope. Lakini askofu mkuu alikuwa anapigwa na jua. Unaona, haikuwa bahati mbaya. Nyie mlikuwa vizuri katika kivuli, yeye jua limempiga hapa kwa masaa takribani 3. Asante kwa ajili ya Tanzania Assemblies of God. Hizo ni sadaka za mioyo. Na nilipokuwa naona nasikia watu wanaimba kutoka mioyoni. Na jambo jingine ambalo halijatokea kwa bahati mbaya ni kukatika kwa vyombo. Maana yake Mungu anaturudisha agano la kale, vile kanisa lilianza tukimsifu Mungu kwa mikono, alafu anatuleta tena kwenye vyombo, tunamsifu Mungu kwa vyombo. Kwa hiyo tunapiga agano la kale na agano jipya, tunapiga zamani na kipya. Anatukumbusha tulikotoka, tusisahau kabla ya kuwa na hizi spika tulitumia mikono kumsifu Bwana. Hali ya moyo. Na naomba niwape andiko moja, tunaenda kumtolea Mungu. Tunatamani tumtolee Mungu kwa moyo, tufanye kitu kizuri kitakachomwonyesha Mungu ya kwamba tunatambua, sio kwa sababu ya hili, sio kwa sababu agano la kale, ila ni kwa sababu ya Mungu, agano la kale. Basi kitabu cha Kutoka sura ya 35 mstari wa 4 nitasoma mstari wa 5 na nitasoma mstari wa 21. Kitabu cha Kutoka sura ya 35 nitasoma mstari wa 4, mstari wa 5 na mstari wa 21.
Kisha Musa akanena na makutano wote wa wana wa Israeli, akawaambia, neno hili ndilo aliloliamuru Bwana akisema. Mstari wa 5, katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana. Mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda ayalete matoleo, dhahabu, fedha na shaba na vitu vingi alivyovitaja. Lakini mimi naenda mstari wa 21. Mstari wa 21, wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimuhimiza na kila mtu ambaye roho yake ilimfanya apende, nao wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa kazi ya hema ya kukutania, kwa utumishi wake, na kwa kazi na kwa hayo mavazi matakatifu. Mstari wa 29, wana wa Israeli wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda, wote waume kwa mke, ambao mioyo yao ili wafanya kuwa wapenda kuleta kwa kazi hiyo ambayo Bwana aliamuru ifanywe kwa mkono wa Musa. Leo ni mwanzo na ni uzinduzi wa maadhimisho, na kama Musa alivyopewa kazi ya kumjengea Bwana maskani, na sisi tumeanzisha maadhimisho haya, basi tukamtolee Mungu. Mioyo yetu ituhimize kumtolea Mungu. Fanya kitu kilicho bora, toa sadaka yako nzuri katika uzinduzi huu. Lakini pia uzinduzi huu wahimize watu, tunapofanya uzinduzi, kama maelezo ya katibu mkuu wa TAG alivyosema, katika ngazi ya idara kitaifa, kanisa la mahali pamoja, katika section na majimbo, na baadaye taifa, tufanye utoaji mzuri utakaompa Mungu heshima, ili jina la Yesu Kristo lipate kutukuzwa na ufalme wa Mungu ujengwe. Basi baada ya maneno haya machache, nikiwa najua kabisa mioyo ya watu imehimizika ndani yao, naomba nimuombe Mungu kwa matoleo. Chukua sadaka yako nzuri, naenda kumuomba Mungu. Tumuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Wewe ni Mungu wa Tanzania Assemblies of God. Wewe ni Mungu uliyetembea na baba zetu, ukawalinda, wakalilinda hili kanisa na wakatukabidhi sisi. Leo hii tunaposimama mahali hapa, tukigeuka nyuma tunaona safari ya miaka 85. Bwana, tunasema asante. Tumeshika sadaka mikononi mwetu, sadaka za shukurani, sadaka za kukushukuru kwa matendo makubwa uliyofanya. Watoto wako wanapoenda kukutolea, naomba ukawabariki. Bariki kazi za mikono yao, mashamba na kazi zao zibarikiwe. Wabarikiwe wanapotoka, wanapoingia. Mashamba yao yabarikiwe, maeneo yao ya kazi yabarikiwe, watoto wao wabarikiwe. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini, katika jina la Yesu, amen. Basi tukamtolee Mungu sadaka nzuri. Amen. Asante sana.